Wa vijana, sisi kama vijana tuko against the finance bill. Kisa na maana iko juu sana, hawataki kujua maisha yetu ya kesho. Cha pili niseme, kama walikuwa hawataki tunyeshe, waseme hiyo finance bill irudi. Kama hawataki pia tuzae, watuambie. Inaonekana penye tunaendea tutaanza kulipa ushuru ya kupumua. Ama aje vijana, no. Mimi kama kijana wa hapa Meru, me I'm just here to highlight three things why we are here and in the street of Meru. One, to reject the finance bill 2024. Number two, to reject the impunity that is within our parliament, our senate and the executive there. Number three, we are here to reject the taxations that are being imported in our products and in our businesses. Vijana power! Our MPs wetu, kwanza wa Meru, wame to enjoy for so long. Wamejieka wandu wa babi, sisi ya watushuguliki. Maisha yenye inakuwa affected saini ya sisi na watoto wetu. Hao wana watoto, sisi ndio tuko na watoto. Kwa hivyo sisi tushachoka na vijana, tumechoka ama tumechoka. Tunasema Zakaya afanya nini? Zakaya afanya nini? Tumesema leo kama vijana wa Meru, viongozi wa vijana, ya kwamba Zakaya tumechoka na wewe. Tunataka ushuke hii finance bill. Yes, tunawaambia hivi. Today, vote no. We elected you. Na tumesema vote no. If you don't vote no, 2027, and I'm requesting our legislators, I'm requesting our parliamentarians, we want to know if we elected you to represent people's interest or we elected you to be boycotted by the president. Yes. To stand for his gains. We have come as people and we want to know the truth. We will stand as the people. The power belongs to the people. We are the ones who make the decisions of what we want. If we don't, if we do not want the finance bill, let it be rejected. Go back to the drawing board. Come with something favorable, something that is not impunitive, that's something that is favorable for everyone.